episode one. My name is Wago the Actor. You know Brian Ayumba. Ah, nice one, nice one. Let's dive into it. Of course, of course. Since when your country naenda, our own president, aka Mr. Zakayo, ako USA. Yeah. Na isho nasiye kuenda USA. Of course, president wa ndanga USA. Mm. But wanasema venye ali arrive. Venye ali arrive. Alienda kasta. Do you think the trip was too expensive? No, for me, I think it was expensive. And then number two, why would you hire a private jet to take you to the US when our very own KQ is on the deathbed? But your way, say, imagine. You know what 200 million could have done to KQ? But who ni president, bana? A king is a king. It doesn't matter. You have your... It's called Arambe 1. Flight is called Arambe 1. Uh-huh. You have Arambe 1 unless... It was out on mechanical issues, which I highly doubt. Mm-hmm. You can't spend that much money. But we get this from this trip alone. Mm-hmm. Kenya is guaranteed to get a loan from France worth 26.5 billion. Germany inampatia 16.7 billion. Japan inampatia 14.4 billion. China inampatia an additional 7.2 billion. Like. But bro, hizo ni peanuts. What do you mean peanuts? Compared to other revenue yetu ni how much? 1.2 trillion. Why are you going to get loans? But uzuri ni anaenda kukama na ganji. Loans, hizi vitu zitatu like our kwani loans si ganji? Ni do, lakini auoni tunalipa na interest. Sawa, hata kama unasema hivyo. USA leo imeambia president wetu imemgift skia 3.2 billion for Kenya primary literacy program, like what from grade 1 to grade 3 wako sure sasa hivi wako na ka 3.2. What else do Kenya want? 3.2 billion inaenda kuwapatia, inaenda kuwafanyia nini? You think hata we will still buy books? Our primary with 3.2 billion our primary school education is still free, so what are you telling us? Primary yetu ilikuwa ikwe scrap by the budget mpya imesema primary education itakuwa funded. But Biden ni nani? Amecheza kama 3.2, I feel it's a lot of money, man. Hata check it. Our forefathers waliona very fit kutupatia education for free kwa sababu it's a basic weapon that we need. Hiyo ameenda kulamba huyo. That is kissing. I personally feel, but ni hivi, I think wangefanya calculation ya yeye kuenda na pesa atapata. Kama haina profit, no, mi kitu ina ni bamba tu ni wale wasi ameenda nao, the exposure they've get and then the connections they're making, including the president's daughters wote si walikuwa huko. Speaking of watu wameenda, Butita amekuwa single out. Watu wanasema Butita kwa na deserve your chance. Butita ni nani? Mbona aende? Unakurudisha tu pahali maybe hatujafikiria kudiscuss hii part. But Butita ameovertake aje nani? Boys mwingine ya Chipukizi. Unajua hizi zilikuwa vitu za Chipu. But Chipukizi is the official MC of any government. No, he's not the official MC. Angalia government faction yote. Ah, he's not the official. No, just check any government function. Na utaona Chipukizi ako hapo hivyo. Same case kama Rigiji. Ebu angalia the last hizo events zimekuwa ko. Amekuwa like the last 3-4. Rigiji alisema mwenye alienda mlimani kwa sana Rigiji. 7 days, ndo maana mko mnamuona. Hata wewe unajua kweli. Wewe amini kikuambiwa. No. Wezi weka ati Rigiji alipotea. No, Kenya sio ndo ina maneno mengi. No, siseme Rigiji. Hata tuna digress. Nakwambia Chipu amepotea from the last, kwanza hii mwaka ianze kwa event yote ya Gava, Chipu hajakuwa. Amekuwa, go check. Amekuwa for real. Okay. Ni tu wasal kwa na feel Butita didn't deserve that chance because kuna other filmmakers hapa Kenya wamefanya movie deadly kina volume kina nini zimeenda di Netflix nini, so ati Butita kwa na deserve that chance. Bana Butita ndo alianza ku translate ya Netflix in Sheng, so ana deserve. Butita like makofi kwake, man. Mimi I honestly feel ana deserve. Kulikuwa na email fulani Butita alitumia radio presenter fulani 11 years ago, akamwambia ni aje ningependa kuwa kwa radio.
wao dem akamshow we sim funny sijui nini nini so wasali bring hiyo kitu up tena. No, personally personally work ethics ya Butita na his writing skills na the vision for the industry kwake iko top notch. Lakini kukuchekesha hivyo hawezi. Hiyo ni opinion yako. Mimi ndo nakwambia mimi kuna sana fine Butita banze Butita na kwa muhilia. Mimi hatezi kudanganya. Waza nikwisho watu wana fine Butita hilarious. Ni maboot eaters. Another story imekuwa kuna huu Kenyan Kenyan guy anaitwa Cheriot Curie. Cheriot Curie ama nani? Alipatikana amededi Mount Everest after the attempt kupanda Mount Everest bila oxygen. Bro, you know there's some things are not just meant for Kenyans. And then the precautions that we need to take before doing some things. Some things I have. Yeah, unaona hiyo ni hiyo ilikuwa safety issue. Kwa sababu kama uendi, kama unajua tu ukishafika level fulani oxygen uko juu inakuwa very thin. Unaona hata ndege zikifly the flight itself inakuwa pressurized. Kuzuia wewe kukosa oxygen ukiwa juu. So wewe unaendaje hivyo tu bila? So do you feel ini kitu wange avoid tu? Hii ni kitu wange avoid. Juu alikuwa ready, alikuwa sema na dare mimi I'll be the first person kupanda huko juu bila oxygen. No. Kuna vitu tunafanyanga for fame, zingine ni extreme. That was an extreme. Hakuna kitu shefanya extreme mimi. For fame. No, I'm not like famous, just for ile tu inaitwa je adrenaline, you feel tu ka kitu tu sikie ai mimi I need to feel this rush. Hakuna kitu shefanya. No, I don't see that. Ai. Mimi nasema hata zip lining sijai do junaogopa tu. Na feel tu wasia hata ndege mimi. So we are saying this is episode 1. Yeah. By episode 100 tutakuwa tumepeleka huko zip lining. Hiyo be rest assured. Tutakuwa tumepeleka huko jamaa zip lining. By the end of this year ndakuwa nimepiga zip lining. Yes, inafaa bana. Kwani iko nini? But see sai. Mimi nikiwa mtu I think one of the most zile vitu nafanyanga zinakuskia na story sauni hii kuiba food kwa nini? Kwa pot. Moto. Kwa moto like the fact that unajua Maria connect door anaweza ni bamba but bado unataka kuifanya unajua ni inakupatia kitu fulani like yani unajua ya mimi naweza patikana sio patikana mbona siko nafikiria kitu kaa hiyo. Kuna kitu tu kuna kitu tu mzee ushaidu unajua hii ni noma. So kama ni kitu kaa hiyo kuna time nilikogana Batude matajua. Tuta mention. Kuna time nilikogana dem fulani. Na so huyu tumeanza tu ku date. Huyu mwingine tunamalizana. Huyu mwenye tunamalizana kwa anataka ku let go. Kwa gana ana fight. So siku moja niko tu na udem kwa keja asubuhi 5 AM nasikia knock kwa mlango ting ting. Like who could this be? Sasa kuchungulia nikaona yeye. Oh shit. So yeah, good it's thing. It's about to go down. Yeah, good thing ilikuwa 3-bedroom house. So nilichukua tu mmoja nikambia wewe kaa kwa hii room na usitoke. Mzee bana. Ati so okay, side ingine conversations ni gani? Hiyo side ingine ilibidi tuende job asubuhi as 5 AM. What? Yeah, ilibidi tuende job 5 AM. I think kila mwanaume ashawahi safisha hiyo kutoka na dem mapema. Like unajua tu hakuna tulikaa but aling'ang'ana alisema anataka kupika breakfast anataka kufanya nini unajua alikuwa wife like alikuwa wife. Wanda kupika breakfast juu anataka kufua nikamwambia relax leo breakfast ni java. Let me stories. Na tutaipiga tukienda. Hiyo ni story. Speaking of madam. Yeah. Kuna segment tuko nayo hapo itakuwa inaita a chapter from something to. So
a quote from someone or something. So kuna this quote nili come across. Never sacrifice your life for a girl. She will attend your funeral with her new man. Oh man, for sure. So my question is where do we draw the line between sacrifice and love? Unajua huyu na mlove ndo maana anafanya hivi na hivi, ama huyo na sacrifice? So love and sacrifice isn't it topic ziko geni kwa kichwa changu. Love ni love kweli, na sacrifice, but unajua no, if you sacrifice anything to someone you love, if it's natural, you shouldn't sacrifice anything. So the sacrifice, at no point should a man say, manze after vitu zote nimekufanyia unaniacha bado. Ah bro, ukifanya kitu na ufeel umemfanyia, akuwa na deserve kufanyiwa. Okay. Yeah, akuwa na deserve. So wewe ulijiforce. Kama mimi kuna msee nilikuwa nampenda sana. Umependa? Time flani alikuwa na maloon mingi, nikasema unajua ni aje, unakunga na stress jezi loan, wacha nikusaidie kuzi offset. So ya kwanza ilikuwa ka 80 uka offset kalipa. So venye aliniacha ama vile tuliachana, nilifeel nimekufanya vitu mob. Na bado unaenda, but hakuwa na deserve. So, at that point. So to say me, if you do something for someone na ana deserve, that is not sacrifice. No, that is not sacrifice. That is someone who deserves those things. Sacrifice unajua inamaanisha umejinyima, ume comfortable. Ni kama mimi sasa ni ukuwa uncomfortable, ukuwa comfortable. Ndio mtu mwingine akuwa comfortable. So do you think watu wasemanga venye Christ alisacrifice life yake juu yetu? So yake ni love ama ni sacrifice? Yake ni sacrifice. We did not deserve. No, we did not. Wewe cheki kama Sodom and Gomorrah, sijui nini. Hizo vitu zote hata saa hii vitu zina happen. I get your point. So we can actually say ukweli ni you should never sacrifice your life for a girl. Yes. She will attend your funeral. She will definitely. Kwani wanaenda kwa ajili ya saje? Bro, sahi 2024 sahi mademo na heart. Unasema I honestly believe kuna mademo bado kuna heart. Mademo anasema ati roho ni ya kusukuma damu. peke yake. So would you want a woman to sacrifice something for you? No, I wouldn't. I'd rather want to be able to deserve whatever it is that she's giving. So kama ni love, wache kwetu love. At no point should a man stand na seme, mimi nilikusomesha, mbona unaniwacha? Hayo ni makosa. Kusomesha dem makosa. Wezi somesha dem? No, hiyo ni jukumu ya mzazi. Wezi somesha tu dem, like niaje abebo. Juu hiyo ni that is like kama ni wife wangu na naona jobuko, kama uko employed, ukifanya hii course utapata promotion. Na mimi najua hapo kwa nyumba tunachezaga vizuri na wewe. Nikikwama una chip in. So hiyo mimi sina shida kukupatia hiyo, like that way uende unini. But at the end tu umemaliza high school, umekaa kama 3-4 years hujaenda shule. And then you kama wewe, hiyo ni noma. Hiyo ni noma. So hakuna mambo ya so we can all agree bana, mwanaume usifanye kitu ukwe uncomfortable. Ndio make mtoto wa mtu akwe comfortable. Bana Stella alishuka amebeba. Stella alishuka amebeba. Ndio ngoma ni anai. Mtoto ayaya. 30 years ago na alifanya relevant up to date man. Juu unajua wasiopenda ngoma juu msee we feel msana feeling man. E message ina resonate na mimi kabisa. Sawa. To wind up, another quote that I came across me. Watching people used to love become total strangers is probably one of the darkest, wildest things ever. Can you say that again? Watching people you used to love become total strangers is probably one of the darkest and weirdest things ever. Do you agree?
Bro, so at the moment I feel hiyo ndo place niko. Kuna time nilikuwa big shot bro. Nikuwa big shot, simu yangu ilikuwa inalia mpaka nikabai simu mbili ndio ukinikosa huko ni separate issues. Kwa sababu job wasikuwa na Nicole wanapata niko engage na simu yenye si important. Bro, nilikuwa na simu actually at some point I had 3 phones at some point. Juu simu nilikuwa napata ni mob. Niko tu huku hello, hey, watu wanakupigia So sahi fast forward to maybe a year later. Simu yangu ikakuwa dry. Hiyo simu wasio alikuwa anapiga wapigi, nikakata hiyo simu because now everyone became, they were not friends, ni strangers, they were no longer friends. Unakuta na msee tu ana, did you love them ama tu ni acquaintance ama tu wase mnajuana tu, that's why I know. So mimi I invest in relationships. Nice, with my nice, boys nice, with nice, juu sasa kama mimi na wewe yetu tunaendaga out, tutakuwa tunaenda out kama mimi ni sherehe. Msasi yone ni out ya we. Oh, sherehe. Aba niggas gay. But to be honest, watching people that you used to love become strangers, sazingine inauma, but you know, sazingine you have to do what you have to do and just to let them go. Kuna se unajua to this guy is not good for me, this lady is not good for me, we have to become strangers again. I agree. Na human interaction inakuanga funny. You at some point this person was a stranger and then at some point umse alikuwa your bestie, like like umse hauwezi enda enda like 2 hours. Hata 2 hours ni mingi man, lazima uko aje nini nini. Saa zingine ni phone calls late night mpaka usiku and then boom, you just become strangers. Na maboys wangu wa wili, si maboys wangu, so ni wasi najua sahi. But initially alikuwa maboys wangu, tulianza nao tulimaliza high school the same year. Tuka hustle wote the same venye tu mimi nangangana nikienda mjengo nikienda wapi, tuka hustle wote the same way and then mi nikatoka, as in nikapata do kiasi. Au pia wakapata do, so tulikuwa tunaenda church, tukaona hii mambo ya church ibambi, tukaanza sherehe, tukapiga sherehe and then at some point tulikuwa tunarudi church, kila mtu akapote umesema so, kitu imenifanya nikafikiria, do you think do uchangia kuleta rift kwa friendships? Friendships mob zenye tuko nazo ni fake, we don't talk to each other based on what we are going through. Like most of the time people are not happy for your success. Sometimes they just want you to be. Kuna mwingine alinishow ati so grandmother wangu alidai, alafu kwetu wasi walikuwa wanajua mimi ndo niko na do, so mimi nilisema nitafanya kila kitu yenye si mimi najua msia kidedi. The end result ni kuzika huo mse, si ndio? So mimi niliwaambia gari ya kumpeleka mob tatoa, kumrudisha tatoa, kulipa mob tatoa, ile lowering gear taweka, kila kitu yenye inamaanisha huo shosho kuenda kutoka huko place fiti. Yeah, I will do every other thing. So nikaambia mabeshte zangu kadhaa, eh, niaje nime make commitment mahali manze nadai usaidizi come through. Cheza kama nini, waliniambia Tibuda, unajua tuwezi ongeza do kwa do ingine. Na ni maboys wangu. So yeah, kuna wengine wakuangia ti happy because of the so, things you do. Yeah. Do, when you're at the same level as friends, wasi wengi wanakuanga happy, but mse moja ki climb tu hivi. Kidogo tu, hata ikuangia hata mtana. Kuna hiyo, umse anatika kutuacha kwa block, umse anatika kutuacha kutuacha. So what do you think tunafaa kufanya better to become better friends? Ni because we have to accept first of all we will never be the same. Ni kuangalia mse beyond material.
Ah, nice, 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 nice. Material eyes that we have. Mi wana, friendships lazima zikuwe intentional. You have to be intentional about friendship, hata more than relationships. Yeah, yeah. Mi wana, friendship, juu friendship, juu, uni besti yako, uni mse, when it's all said and done, this is your friend. Uni mse, you can run back to them. Juu, friendship inakuwa kubwa sana. Friendship, see, you know, you choose your friend, you can actually choose your friends. But love, unajua love relationship ziko na iko na nataka pia ku get laid, nataka but kwa best yako hakuna kitu unataka ku gain kitu, their presence venye wao kumeku feel kubonga kubonga. So friendship mi kwangu muona friendship kama hauko intentional juu unajua friends sasa zile hata 5 days kama jabonga if you're not intentional about it. Lazima, ebu ni aje mko wapi nini. Unaona patanga mabeshte wengi wanasemanga kama wezi piga rafiki yako banta, then I don't think you guys are friends. Beshte yako. Kama wezi mpiga tu banta na na mko tu sawa. Na mko tu sawa. Na kama pia beshte yako wezi kukola utakwambia ni aje ama akuhold accountable ya last year ulisema man tuna move hivi. Mbona kuna nini nje? I agree. But pia friendships mob nimegundua pia sahi whatever is happening currently iko based on materials, based on our immediate circle, whatever we want to do at that particular time. So unapata nilikuwa best yako kwa sababu si ufanya podcast na podcast alafu niko na person X kwa sababu si wenda sherehe, wewe wendagi sherehe, si wenda sherehe na wumse. Alafu person Y junior watch futa. Person Y junior watch futa. Like okay. So inakuwa hivi, kila mse kuna relationship zake na wumse. But sasa it is so easy hii relationship yangu na wewe ku end kwa sababu hii ndo tunafanya. Ikiisha iishe in case tuko adios man. Dry. Acha kuona kitu na tu link pamoja but unaona the true friendship ni hata tukose content but we can still hang out man, can still hang out. Mimi pia uona saa zingine mimi usema uki notice unabonga na mtu alafu most of the time ni yeye anakuambia niambie hebu nipe story hebu nipatie story atulikuwa nasema when conversations inafika point ya niambie nipatie story I think you are no longer friends. Ni sasa it's a one sided thing. Thinking of it, friendships za jobs zinakuanga real kweli? Hapana bro, wale ni workmates, wale ni workmates. I'm not employed anymore but when I used to when I was employed nilikuwa najua wewe leo nikikufire hata nikupigie nikwambie buda so nitumie hata so tatu utanitumia tricky. So we are not friends. So friendship za job zishie tu friend. Zishie tu job. Uko tu. Okay. Hata kama tuko na some arrangements za kukata maji jioni kupatana, hizo ni hizo tu. Ah, nice. Of course, that's what tumalizia hapo. Yeah. That was episode 1. Episode 1. Unless you have something else to add. One on one. Subscribe. Hit the notification bell. Bell. Tell a friend. Bana. Alafu. Share. Comment, like. Check out. So this episode 1, my personal aim is to make sure we reach to episode 20. Nikifika tu episode 20. Because one day was what I come back kuangalia episode 1 and they're like, asa walianzaje. Hii kitu tumetaka kufanya for a very long time. We have had discussions back and forth. Na mimi na bro we are actually very good friends. Na we are doing this because tunaipenda tu. So mkirudi hapa mwiwatch mjue man hii kitu tunataka kuifanya for a very long time. Na ujendo tuifanye ni because we believe the conversations you have they are worth actually putting out there. And then we share different perspectives about a lot of things that will just come out pole pole. So episode 20 ikifika ndafurahia sana. We are hoping that guests watakama pole pole tu. Atakuwa na guest, wako wengi. Watu vitu zitafanyika. So till then, episode 1, Podpack.